Mbunge wa zamani wa Garsen Danson Mungatana amefika mbele ya tume ya kukabiliana na ufisadi nchini ESCC hii leo kwa madai ya ufisadi yanayomwandama, ambapo inadaiwa alihusika kuipora kaunti ya Kilifi mamilioni ya pesa kwenye kashfa inayokisiwa kuendeshwa na mfumo wa mawasiliano wa IFMIS, madai ambayo ameyakanusha huku akiyahusisha na wapinzani wake anaosema wanalenga kumwangamiza kisiasa. Huku hayo ya kijiri, Rosemary Odinga, bintiye kinara wa upinzani Raila Odinga, yuko Afrika Kusini kwa matibabu zaidi baada ya kulazwa kwa siku kadhaa nchini katika hospitali za Nairobi na Aga Khan. Rosemary mwenye umri wa miaka 39 tayari ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha ubunge eneo bunge la Kibra. Kwingineko, madereva wa magari yanayomilikiwa na mtandao maarufu wa Uber wamelalamikia kile wanachosema ni kunyanyaswa baada ya wamiliki wa mtandao huo kupunguza kiwango cha nauli wanacholipa abiria wa magari hayo, huku wakipanga mkutano na waziri wa uchukuzi hiyo kesho na kuahidi kuandamana ikiwa mkutano huo hautazaa matunda. Huko Murang'a, gavana Mwangi wa Iria anakabiliwa na hatari ya kwenda jela baada ya mahakama kuamuru afike kortini katikati ya mwezi huu kueleza ni kwa nini ameshindwa kulipa mkopo wa zaidi ya milioni 6 aliyouchukua miaka kadhaa iliyopita katika benki moja humu nchini. Hatimaye, mabaki ya mtu aliyezikwa miaka 15 iliyopita yamefukuliwa na jamaa wa familia yake katika kitongoji cha Ragat, kaunti ndogo ya Kieni Mashariki, kufuatia amri ya mahakama ya Nyeri. Familia ikiafikia uamuzi huo kwa misingi ya kuuza kipande cha ardhi alimozikwa jamaa huyo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.